Ticha Ndonga. Sikupendi, sikuhitaji. Una pesa, una mvuto, una umaarufu. Nenda kugandana nani? Sasa hivi nipo na Ndonga. Mtukazi. Kama kweli mapenzi yameisha, ninyari kidogo. Nipandishe nishushe. Haimtema mate chini. Nimeipenda hiyo. Afsikia. Mimi sio mnyonge kama unavyonifikiria. Mimi sipige nage ngumu ulingoni. Kijiji chote kinajua kwamba MC ni nani anatembea na visu mtaa mzima. Sawa bwana. Nitakupiga kisu cha kwenye kichwa kwenye kipara hicho. Nisikie umboi wananiita machete. Machete. Wasi wanakuita ndonga mtu kazi. Umboi machete. Oh, sikiliza mzee. Mimi sichekeshi na cheki na watoto. Mimi kazi zangu zinaonekana ulingoni. Kama kweli unayoweza, tuondoke ulingoni mzee, nikakuvuruge ubongo. Au sio maana? Yaani ukifika ulingoni mimi nakuchanganyia na kumixia. Sawa? Na kupiga ngumi ndoige, nitakupiga ngumi mchuchumio. Alionifundisha ticha wangu mzee. Tuondoke mchumba. Ticha. Wananita nani? Wananita. Wananita. Mtani wananita. Ticha Ndonga. Wananita nani? Wananita, inaitwa, tani wananita. Ticha Ndonga. Mindo Dragon Master, nikipigwa kama nimepiga. Ticha Ndonga. Izinyeo soza kufata, nita kuvuruga. Ticha. Nita nunda, miatasi pigiki. Unataka kunirudisha enzi za zamani. I say sitaki kwenda maisha mabovu. Nimechoka maisha mabovu. Ah, taonana. Ticha Ndonga. Aya, kidole mama, kidole. Kidole mama, kidole. Ah, kidole wana, kidole. Mimi ndo naitwa Ticha Ndonga. Mwalimu mkuu wa Ndonga. Naimfundisha kupiga mandonga. Lakini kinachonisikitisha, rafiki yangu kipenzi, ofisho mbilikimo, amenikimbia ubanda. Baada ya kupata hela ya ubalozi wa kijana wangu Ndonga, kanipa hela, nimekwenda kuleta heshima ubandani. Cha ajabu, rafiki yangu, nataka pombe, nataka pombe, haya kunywa. Oh, nataka azuki kunywa. Oh, nataka gongo kunywa. Oh, nataka sijuli beneke kunywa. Imemshinda pombe tunakimbia na ubandani. Lakini mbona kama mbele yangu naona kitu kimevaa kama traki. Alafu naona mali kaeka nje sura kaeka porini. Yeye bila shaka anakuwa official. Pombe haziwezi. Wewe upisha pombe haziwezi. Umeka mali nje. Unajina zaraza nini hapo? Jinga wewe. Sumetaka pombe wewe. Unaomba kununulia pombe. Hela zangu za ubalozi zote umemaliza kwa mademu. Unalewa leo. Toka na nyoka juu. Wewe. Nani nini? Watu wanakuwa hapa nipiga. Ni mimi hapa saiba yako nakuamsha. Huku. Jinga wewe. Ah! Umezwa iba. Eh. Najua mimi na wewe tulikuwa tuna mahusiano kutoka shule. Na kitu kilichotugombanisha mimi na wewe ni pale nilipoenda kuolewa na mganga kienyeji. Na ilikuwa sio matakwa yangu. Ilikuwa ni matakwa ya wazazi. Na ilikuwa sina budi kukubali. Lakini pia umekuja kuwa maarufu sana kumbuka. Lakini umaarufu wako unautumia vibaya mno. Jua sasa hivi ni kioo cha jamii, kila mtu anakujua Tanzania nzima. Lakini umekuja kuwa muhuni, unatembea na wanawake wa watu. Kama juzi hapa nimesikia umetembea na mwanamke wa mtu. Na umemchukua mwanamke wa mwanaume mwenzio. Na tunamjua hapa kijijini ni mkorofi mno. Yaani 24 hours anatembea na mapanga tu. Na pia nikwambie Ndonga. Japo mimi kweli nimeachana na wewe ni ex wako lakini na uwezo wa kukushauri. Unachokifanya sio vizuri. Naomba ujue kitu kimoja au sio? Dawa ya moto ni moto au sio? Yaani wewe mwenyewe umeolewa na mwanaume mwenzangu. Ingalikuwa bado nakupenda na nilikuwa nahitaji kuoe au sio? Lakini cha ajabu kuja kuolewa na mwanaume mwenzangu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakifanya, yani sio cha ajabu. Yaani usishangae. Sawa? Mimi mwenyewe nimekuheshimu wewe kwa sababu tu umeolewa na mganga. Na mganga siku zote apiganagi kwa ngumi au sio? Yeye anatumia mandunguli na anaweza kutoa hata kifantomu.
au sio bwana? Kwa hiyo kitu ambacho unachokifanya wewe wala usituke. Sasa unaondokaje hatujamaliza kuongea? Naogopa kibusha. Ticha Ndonga. Raibu usubiri kwa nyuke. Wewe nyuke. Wewe ungua mimi. Wewe kwanza nani kakutuju niamse kama hivyo? Nikwambie kitu. Iko unachokifanya unatafuta salama na masela. Na masela siku hizi anaga kuona eti dini ni nini. Ah, masela wanaishi wanavyotaka wao. Wauni. Wewe umejilaza huko afu mali umeweka nje. Mali yako umeweka nje. Naiona kabisa mali hiyo iko nje afu sura yako iko polisi. Wewe kutaka kumaanisha nini labda? Mimi sio kuelewa sentensi yako. Ninachokimaanisha kwamba ulivyolalala. Wangekuja masela wauni wakashusha traki kwa chini kingetokea nini? Wapi? Hapa. Eh. Siapa ni upulala? Na hivu ni ukuwa tungi. Sini mkunu wa pombe mimi. Batu nangisusha pombe so mimi. Kwa sababu ngekuwa mzima ngebadilika. Ningeuwa mtu wa singe pata. Wangepata kwa chida. Kwa hendo mnafanyaga yu. Ikitokea tukio mmelea osi ya hiyo mimi pombe. Pombe, mwili si wako. Pombe ukinyo unakuwa suo. Wewe unakuwa shetani. Kwa angifana na shetani. Na siku wa kutiana kibiliti. I swear to Jesus. Wangitiwa kibiliti wale. Wangiteketea na mtu. Ngosikia na tatalika tatalika kama wabono. Ayo masea. Ayo masea. Kwanza wakikuwa wangapi? Wakikuwa kama kumi labda mfano. Wewe kumi wangini uwa. Sikia. Wewe sayubangu. Mina tumia hela zangu za ubalozi. Aliopata kijana wangu. Ndobani nakulewesha. Na kuna 20 ulimpa demu pale ambao niliambia oh lazima ukampa demu usisao. Ila tu kiufupi nataka ni ustili uvula nako. Usije ukashangaa hapa watu wakatatua nguo yako. Alafu malinda yote ya kwenye nguo yasionekane. Wewe ukipeleka mke wako. Sawa? Sawa. Okay, najua uwezi kutembea mwenyewe. Njoo kubebe. Wewe najua. Wewe ndio nini? Hata baya rufiki. Utakuwa umeniangusha. Najua. Sawa sikia. Wewe kuanzia sasa hivi ushakuwa cha wangu. Ah, sio zingawa cha wa mtu. Ah, wewe nitakuwa sikurudi pombe kesho. Familia ipotelea boss. Unataka uwe cha wangu uimbe Ticha Ndonga? Hiyo jina ungelijua kama mimi silipendi. Basi wewe rafiki mnafiki, kama jina hilo ulipendi wakati hilo rafiki yako afu umekondolea pombe wewe mbwa wewe. Ah, sawa sawa na ukiambiwa ita Ticha official. Unafundisha mali shule gani? Ah, kumbe wewe kwa kuwa una shule ndio maana unataka unitambie. Twende. Ticha Nita nunda, miatasi pigiki. Mindo Ticha Ndonga, miatasi shikiki. Ninangumi mchomoko, tena ipo moto. Kuliko ikupate bora ukangatwe na kiboko. Ticha Ndonga. Wananita nani, wananita, wananita, mtani wananita. Ticha Ndonga. Wananita nani, wananita, wananita, mtani wananita. Ticha Ndonga. Sasa hapa unafanya nini? Umenishtua bana na wewe. Sio na kushtua, ni unajua una mauzi. Mimi nimetoka ndani huku nakutafuta huku nyuma huku, kumbe huko huku unachati wewe. Yaani mume wangu ujui. Usichokijua kuhusu hii simu yani. Yaani kuna habari nyeti yani sasa hivi. Kuna vitu vina trend huko, kuna kiumba kinaitwa Ndonga. Yaani sio kwa kina nishanganya. Kwa hiyo ina maana kwamba kunilazimisha kote tuuze maguni ya korosho, kumbe ununue kisimu ili uwe mtandaoni, si ndio hivyo? Ushindo hata kunipikia mimi, si ndio hivyo? Yaani mume wangu wewe. Unajua Tanzania tulipokuwa jenga kiasi gani hadi la. Vitu vya kijinga ndio vinavyotrend huko mtandaoni na ndio vinantia mimi wazimu. Si unakumbuka mwaka jana yule nani yule Pierre? Alitrendi sana. Asa sasa hivi ndo Ndonga. Kwa hiyo nataka niangalie huyu Ndonga anaishia vipi hapa? Unajua unaongea ujinga. Yaani inaonekana kabisa hata Ndonga atokee hapa maana yake sasa hivi umeenda. Unajua unatamaa. Kwanza unatamaa unajua unajijua.
Hebu bwana acha mambo yako na njoo muone mwanzo leo anapanda pipa hapa. Sio anaelekea wapi mamona? Oa. Oa mimi naona unanitia hasira tu hapa. Nenda kapike wewe. Wewe nini bwana wewe? Oa mimi naenda zangu barabarani sasa hizi. Dakika 15 tu wewe tayari umeshapika unajua. Ndonga ndonga. Unajua huyu atakuja kutuchukulia wake zetu. Ndonga. Yaani katika siku ulizoniuzi. Ndonga katika siku ulizoniuzi ilikuwa ni jana. Kwa sababu gani? Unampiga Saidi Mberwa. Ulingoni tena unampiga KO. Kwa nini unampiga wakati unafahamu fika? Unafahamu fika? Wewe nilipokupeleka kwa mganga, mganga alikuchanja chale za nyota ya punda. Maana yake wewe ni mtu wa kupigwa tu kila siku ya Mungu. Ukipiga mtu manake unapoteza upepo. Leo hii umepewa ubalozi wewe mjinga. Leo hii umepewa mikataba sehemu kibao kibao. Unafanya matangazo mengi mengi kwa ajili ya kupigwa. Haya sasa. Unapoanza kuwapiga watu, mikataba ikivunjika tutaishi vipi sisi? Ah, Ticha, kuna vitu vingine natakiwa uelewe. Wewe umenifundisha mwenye ngumi ya mchuchumio. Ngumi ya ndoige. Eh? Nimepanda ulingoni, mimi nimemixi. Au sio? Nimepiga mchanganyo kama ulivyoniambia. Eh? Dakika za mwisho Ticha mtu kaniletea kishavu hivi. Mimi nisimalize Ticha. Eh? Alafu kaa ukijua, eh? Mimi nalipa kisasi. Eh? Alafu kumbuka Ticha, mimi juzi kati nimekula ngumi mpaka kijibuchungu kimenitokea hapa. Eh? Kwa hiyo mimi nalipa kisasi. Atazingako pumbavu wewe. Kale, pumbavu mjinga una akili kabisa wewe. Hivi wewe kwa akili kwa mimi nimekufundisha ngumi ya mchuchumio. Alafu wewe ukachanganya na ngumi ya ndoige. Ukapiga miga mix. Ushanga vizuri. Ulipopiga miga mix, ngumi zikazina kwenda mbili mbili kwa wakati mmoja. Maana yake umempiga KO ndani ya dakika 15 dakika 20 ushamaliza mchezo. Ushaelewa vizuri. Alafu unasema oh ngumi ya mchuchumio ndio ile ambayo yeye imefanya mpaka kapigwa. Wewe una akili kweli wewe? Lakini kama ungepiga mchuchumio peke yake, maana ile ni ngumi staili yake ya kupigwa tu. Unapopeleka ngumi mchuchumio unapigwa wewe. Ushaelewa vizuri. Lakini ukichanganya na ndoige, unamchanganya Saidi Mberwa. Na ndio maana Saidi Mberwa akaja kwenye 18 sura kujazia hapa yenyewe kabisa hii hapa. Ushaelewa vizuri. Na wewe katandika kweli. Ukapiga ndio hiyo ukapiga mchuchumio. Unafeli. Unafeli mjomba. Hata kama Ticha nimezaliwa na nyota ya punta, kuna muda mwingine lazima nionyeshe kama mimi ni mpambanaji na sio kuigiza. Eh? Wewe wewe bwana kuambishwe. Bwana kuambishwe, eh? Kipa chako uko unasema kuelewa kitu kipala. Naelewa Ticha. Haya, weka mkono juu nyika wewe. Unaongea na mimi mkono ni kunje namna hii? Mpumbavu nini wewe? Nitakutandika ngumi moja hiyo ambayo hujawahi kuisikia wala kuiona. Umeelewa vizuri? Sawa Ticha. Unajua wewe ngumi ya ngogoso? Sasa Ticha, ngumi gani ngogoso? Nitakupiga ngumi ya ngogoso, pia nitakupiga na ngumi ya mgando. Ngumi ukipiga kwenye shavu namna hii, kila utakutoa mkono mkono utoke, ngumi ingangania kwenye shavu. Unaelewa vizuri? Ngumi gani mnato? Mbona sikuelewi? Kwa nini utumie akili unachoambiwa? Unatakiwa uelewe. Ndonga, elewa ndonga, usinitie hasira. Ukipiga tutaishi maisha magumu. Pigwa baba. Sawa Ticha, nimekuelewa. Nitafanya hivyo ni kuanzia leo. Mimi kaza mkugondwa tu. Ah, hiyo sawa. Nimeipenda hiyo. Ticha ndonga. Wana nita nani? Wana nita. Naitwa tani wananita Ticha ndonga. Mimi ndo Dragon Master. Nikipigwa kama nimepiga Ticha ndonga. Zinyeo soza kufata. Nitakuvuruga Ticha. Uwa, vipi? Nini vipi? Mwanzi wa njia. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nataka niudiane na wewe pambano kaoneka. Eh, utauponza nitakuua safari hii sawa? Mwanzo nimekupiga umpata umaarufu. Unatembelea magari yako unakula kuku mimi nashinda njaa. Nitakuua saizi niache niende. Sikiliza mzee. Mimi nataka uniue na unizidi kuchange zaidi. Eh, kaoneka. Nataka niudiane nipambane na wewe kwa mara ya pili. Eh, saizi nina hasira. Ndapo udiane naye nitakupiga nikuue kabisa sawa. Nitakuzika ulingoni. Kaoneka sikiliza. Nimegundua kitu kimoja unaogopa. Yaani lazima uniogope sasa hivi. Kuna ngumi zangu nimeziandaa. Kuna ngumi mchuchumio mzee na kuna ngumi ndoige. Sawa, nikupiga kama parapanda kushoto na kutana nayo, kulia na kutana nayo. Shebi, nataka ni ndio napambana na wewe kwa mara nyingine tena. Eh. Aha, nishakushtukia wewe. Yaani wewe shida yako nikupige upate maarufu tena, si ndio? Sasa sikupigi na najikataa, niache. Sikiliza wewe. Eh. Sibi lazima niogope. Lazima niogope. Miziki yangu mirefu sasa hivi. Ticha ndonga. Wana nita nani? Wana nita. Labda sijui kitu gani kilichokufanya ukamtuma yule kaka White mwenye udongo wa maka ambaye hata wewe amekuzidi rangi akaja akanikuta, oh Ticha ndonga bwana, kuna dada mmoja anahitaji kuzungumza na wewe. Nikamwambia nani huyo? Akaniambia oh kuna mita Maina. Nikamwambia Maina, Maina, Maina. Alipojaribu kunielekeza elekeza, nikamgundua Maina ni dada mmoja ambaye alikuwa anauza vitumbua maarufu pale sokoni, na ndio wewe. Kwanza mimi nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Naitwa Ticha Ndonga.
ni maarufu katika hiki kijiji. Lakini mwenzangu maarufu mtandaoni na duniani. Kwa hiyo hapa kijijini acha nitambe na mimi. Haya, ulitaka kuzungumza kitu gani labda pengine? Ila hata sijui nianzie wapi. Hapo hapo. Hapo hapo unataka kuanzia hapo. Anzia. Na muda mchache sana dadangu kwa sababu ni muda wa mazoezi kumfundisha kijana wangu mazoezi akomae. Yaani nilikupona kwa mbebiti cha ndonga. Mimi nimesikia kukupenda. Yesu! Hii!